Je, kwa nini tunatetemeka wakati tunasikia Shakespeare? Ukiniuliza, kawaida ni kwa sababu ya maneno yake. Hizo thines na thous zote na therefores na wherefore art thous inaweza kuwa ya kuudhi kidogo. Lakini lazima ujiulize, kwa nini yeye ni maarufu sana? Kwa nini tamthilia zake zimetengenezwa zaidi kuliko mwandishi mwingine yeyote? Kwa sababu ya maneno yake. Hapo mwishoni mwa miaka ya 1500 na mapema 1600, hiyo ilikuwa zana bora ambayo mtu alikuwa nayo, na kulikuwa mengi ya kuzungumzwa. Walakin, mengi yalikuwa ya kufadhaisha. Wajua, kwa tauni nyeusi na yote. Shakespeare hutumia maneno mengi. Mojawapo ya mafanikio yake ya kuvutia ni matumizi yake ya matusi. Hii ingeunganisha watazamaji wote, na haijalishi umeketi wapi, unaweza kucheka kile kinachoendelea kwenye jukwaa. Maneno, haswa mazungumzo katika mpangilio wa maigizo, hutumiwa kwa sababu nyingi tofauti. Kuweka hali ya tukio, kutoa mazingira zaidi na kukuza uhusiano kati ya wahusika. Matusi hufanya hivi kwa njia fupi sana na kali. Wacha kwanza tuende kwa Hamlet. Hapo kabla ya mazungumzo haya, Polonius ni baba ya Ophelia ambaye anapendana na Prince Hamlet. Mfalme Claudius anajaribu kujua ni kwa nini Prince Hamlet anajiendesha kama kichaa tangu mfalme alipomuoa mama wa Prince Hamlet. Polonius anajitolea kutumia binti yake kupata habari kutoka kwa Prince Hamlet. Alafu tunaenda kwenye onyesho la pili, tukio la pili. Polonius: unanijua mimi bwana wangu? Hamlet: vyema kabisa. Wewe ni fishmonger. Polonius: sio mimi bwana wangu. Hamlet: basi wewe ni mtu mwaminifu sana. Sasa hata ikiwa haukujua fishmonger inamaanisha nini, unaweza kutumia vidokezo vya muktadha. Moja, Polonius alijibu kwa njia hasi, kwa hivyo lazima iwe mbaya. Pili, samaki wananuka vibaya, kwa hivyo lazima iwe mbaya. Na tatu, monga halisikiki kama neno zuri. Kwa hivyo hata kutoka kwa kutojua maana yake, unaanza kuunda tabia fulani na uhusiano kati ya Hamlet na Polonius ambao haukuwa mzuri. Lakini ikiwa utachimba zaidi, fishmonger inamaanisha dalali wa aina fulani, na katika mpangilio huu inamaanisha kama mlawitiwa. Kama Polonius anampeana binti yake kwa ajili ya pesa, ambapo anaifanya ili apendelewe na mfalme. Hii inakuwezesha kuona kwamba Hamlet sio wazimu kama anavyodai kuwa, na inazidisha uhasama kati ya wahusika hawa wawili. Unataka mfano mwingine? Romeo na Juliet ina matusi bora ya michezo yoyote ya Shakespeare. Ni tamthilia kuhusu magenge mawili na wapenzi wasio na bahati ya kuoana ambao huchukua maisha yao wenyewe. Naam, kwa pigano lolote la ngumi unajua kuwa kuna mazungumzo mazito yanaendelea na haujasikitishwa. Katika onyesho la kwanza, tukio la kwanza, kutoka mwanzo tunaonyeshwa kiwango cha kutoaminiana na chuki ya familia hizo mbili. Capulets na Montagues wanakutana. Gregory: nitakunja uso ninapopita na waache wachukue kama wanavyotaka. Samson: hapana, wanapodhubutu nitauma kidole gumba changu juu yao, ambayo ni fedheha kwao ikiwa watavumilia. Weka Abraham na Balthazar. Abraham: unauma kidole gumba chako kwetu bwana? Samson: ninauma kidole gumba changu bwana. Abraham: je, unauma kidole gumba chako bwana? Sawa. Kwa hivyo tukio hili linatusaidia kuelewa mhemko au tabia. Wacha tuivunjevunje hadi kwa matusi yenyewe. Kuuma kidole gumba chako leo kunaweza kuonekana kama siyo jambo kubwa, lakini Samson anasema ni matusi kwao. Ikiwa watachukua hivyo, lazima iwe lilikuwa moja. Hii inaanza kutuonyesha kiwango cha uhasama kati ya hata wanaume wanaofanya kazi kwa nyumba hizo mbili. Na kwa kawaida haungefanya chochote kwa mtu isipokuwa unataka kuwafanya wapigane, ambayo ndiyo inayokaribia kutokea. Kuangalia zaidi, kuuma kidole gumba wakati tamthilia ilipoandikwa ni kama kumfanyia mtu ishara ya kidole leo. Hisia kali sana inakuja na hiyo. Kwa hivyo sasa tunaanza kuhisi mvutano kwenye tukio. Baadaye kwenye eneo la tukio, Tybalt kutoka nyumba ya Capulets anarusha matusi kwa Benvolio kutoka nyumba ya Montagues. Tybalt: nini? Je, wewe ni miongoni mwa hawa maskini wasio na bidii? Badilisha wewe Benvolio na uangalie kifo chako. Benvolio: ninafanya, lakini weka amani. Inua upanga wako au uutumie kunitenganisha na watu hawa. Tybalt: nini kutoa upanga na kunena amani? Nachukia neno hilo kama ninavyochukia kuzimu. Montagues wote na wewe tupigane muoga. Sawa, wasio na bidii. Tunajua hilo kwa mara nyingine tena. Sio jambo zuri.
Familia zote mbili zinachukiana na hii inaongeza tu mafuta kwenye moto. Lakini mshale huu ni mbaya kiasi gani? Mtu asiye na bidii ni mwoga, na kumuita mtu hivyo mbele ya watu wake na familia ya wapinzani inamaanisha kutakuwa na vita. Tybalt kimsingi anamkashifu Benvolio, na ili kuhifadhi heshima yake, Benvolio lazima apigane. Mazungumzo haya yanatupa mtazamo mzuri juu ya tabia kati ya wahusika hawa wawili. Tybalt anafikiria kwamba Capulet sio kitu lakini mbwa waoga tu, na hana heshima kwao, kwa mara nyingine, na kuongeza mvutano mkubwa kwenye eneo la tukio. Sawa, sasa hapa tuna tahadhari ya mporaji. Unyongovu wa Tybalt na chuki kali ya Capulet ndio sisi watu wa fasihi huita hamartia yake, au nini husababisha kuanguka kwake. Ndiyo, yeye huenda chini mikononi mwa Romeo. Kwa hivyo unapoangalia Shakespeare, simama na uangalie maneno yale, kwa sababu yanajaribu kukuambia kitu. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwenye kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.